Ankowiri, our Deputy President of Republic of Kenya, Jeffrey Rigathi Gachagua, a.k.a. Rigi G. Susan Kihika, Governor of Nakuru County, and all protocols observed. Good afternoon. Rais Wangu, Daktari William Samoei Ruto, kipenzi cha wa Kenya, niko hapa kukushukuru kwa mema unaoifanya. Walisema hutakuwa kwenye debe. Ona sasa, ona, kumbe baada ya dhiki, ni faraja. Nilidhani siku moja nitakuona nikubusu, lakini nishindwa kukuona. Nikaamua kukalia shairi hii, nikikuuliza ya kwamba, umeamini wa Kenya sisi ya tupanguingui? Nilikuambia dua mwaka uliopita wa 2022. Mungu Maulana akasikia dua zangu. Sasa tuasherekee ushindi. Sifa zote kwa Mungu kwa kukutunuka fanaka hii. Uchumi wetu wa Kenya umeimalika kisawasawa. Ndio maana tulikuaminia kwa kuwa yeye ni mtu wa kusema na kutenda. Ninashukuru nikisema hatimaye Ruto yuko ndani ya State House. Nisisahau mashujaa wako walio kushika mkono ukiunda chama chetu cha UDA, kama vile our Deputy President of Republic of Kenya, Jeffrey Rigathi Gachagua, a.k.a. Rigi G, Bi Rachel Ruto, Mama wa Taifa, Dorcas Rigathi, Pastor Dori, Kemani Ngonjiri, CAS, Ministry of Land, Public Work, Housing and Urban Development, Susan Kihika, Governor wa Nakuru County, Johnson Sakaja, Dede Nyoro, Kemani Ishungwa, Aden Dware, Kipchumba Murkomen, Bwana Sankok, Bwana Sudi, Bwana Gekaria, Bwana Nanok, Moses Kuria, Mohamed Ari, Mwana Isha Juma, Kemano Matangi, JB Moturi, Walimu Kahiga, Mike Sonko, Wechangura, Madividi, Mama Miradi, Madam Alice, Liza Cherure, Minji, Gedhure Kindiki, Kangata wa Mabarua na wengineo. Nambo swasaliti, kwa kuwa Mungu huona, ninawapongeza walio kuaminia dhifa hii kuu. Kwa kuwa akufaae kwa dhiki, ndiye rafiki. His Excellency, ni dhioto kiriria Kenya hii. Sio kwa manufaa yako, ni kwa manufaa yetu sote. Mungu Maulana akasikia kilio chako, amekupanguza machozi, hutalia tena. Naomba Maulana akuzidishie nguvu, hekma, afya njema, kuikuza Kenya hii kwa manufaa yetu sote. Hongera Daktari Arap Kamau, hongera. Ndio maana wanasema kwa kimombo. Every successful man, there is a great woman behind. A prayerful Mama Rachel Ruto, Mama wa Taifa. His Excellency, you may sit. His Excellency. His Excellency, I have another one for our Deputy President. Welcome. Our Deputy President of Republic of Kenya, Jeffrey Rigathi Gachagua, a.k.a. Rigi G, the son of Mau Mau. The fearless hustler from the mountain,
the truthful man in East and Central Africa. For Mrs. Rigathi, call her Pastor Dory, the unsung hero, the pillar behind Rigathi's success. As the wise said, behind every successful man, there is a great woman behind. Then some say that says, if you kneel before God, you shall stand before men. Our economy was dilapidated. Our country debt raised an alarm. Our human rights were threatened. Our youth lack employment. Our public resource got chewed like a nut. But lucky enough, our hustler government has a clear plan and agenda. Even though they have faced a lot of frustration, we appreciate your patriotism to liberate our country back to its glory days. It's better to start at the bottom, for a calm sea does not make a skilled sailor. Kenya is now civilized, moreover decolonized. We can now rectify whatever that was jeopardized. We live to beautify whatever that was datified. We uphold sanity to bring forth sanctity. Surely power is transient, freedom is here. Becoming your friend is no longer a crime. I'm not a prophet, but believe me, come Vision 2030, Kenya will be the best African country in the world. Watch the pace of our heroes. Kenyans, let's trust the process. Let's not listen to critics for barking dogs seldom bite. It has been my dream to meet you and sit with you for a chat. But please allow me to break the protocol and make a request. Can I hug you, sir? His Excellency, you may sit. Governor wangu wa Nakuru County, Susan Kihika, kazi yako tunaiona ulivyo tuahidi. Mimi ni mtoto mdogo na ninafuata nyayo zako. Ningependa kuwa kama wewe siku zangu za usoni. Susan, msichana mrembo. Umenyorosha Nakuru, imefanana na wewe. My role model, nakupenda. Nakuru ni city, usafi tunao. Hospitali zetu zimejaa dawa, twashukuru kwa hilo. Umengengana na ofisadi, sasa Nakuru tuko sawa. Mungu akupe nguvu, kazi mingi kuliko mdomo. Kazi yako tunaiona, nazidi kukuombea. Nakuru guards, hehehe, kweli twaweza. Wanasema kwa kimombo, what man can do, a woman can do better. Tungane kwa umoja, tuijenge Nakuru. His Excellency, I would love to become ambassador of UDA so that I can help talented kids like me in Nakuru County. Thank you.